Mla vitu vya watu huliwa na wenye mali baadaye jinsi ilivyomtukia bwana huyu Kisumu ambaye wenyeji wanadai kuwa alilagai jasho lao na hadithi zake za kumaliza gugumaji katika ziwa Victoria. Hapo ndiye alituweka hata sisi yeye pia akae hapo alipe pesa ama anze kutoa hizo vitu aone kazi ngumu tulifanya. Alipata tu salama maafisa wa polisi walipofika. Kadhalika wapo kina mama wanaolia kuhusu uchumi. Kinyata alikuwa mzuri, Moi alikuwa mzuri, Kibaki alikuwa katikati hapo lakini hakukosa hunga. Lakini sasa kijana mdogo, hii ndio tabu ya vijana. Mimi nataka unga. Pelekea hawa, atoke kwa picha namna hiyo. Aha, beperusha mikono! Tukiondoka Kisumu tuingie Madhare Nairobi ambapo kikosi cha NASA kilikuwa hapa Ijumaa iliyopita kusema kimeshikamana kama gundi. Kama mchana yuko mrembo wako kwa kiwanja. Sikila mwanaume anamtamani. Sikila mwanaume anamtamani. Hadi mimi ningependa nipate hii. Sio? Wetana sema nataka. Usale nasema nataka. Kalenzo nasema nataka. Hiyo ni makosa. Sio makosa. Semeshe mtu mmoja peke yake atapata, sio? Wakacheza densi ya mabadiliko. Wanaoitwa nyingi, sasa wainuliwa. Waliopitiao, waenda pata wachumba. Vituko vikajaa pomoni. Wololo ya ye. NASA hawa! NASA hawa! NASA hawa! NASA hawa! Kisha Kalonzo akashika kiguu na njia mpaka Kisii alikoonyesha ushujaa wake na washirika wakisema yumo ndani. Na tunaona nyinyi mko na sisi. Naona mko ndani ndani ndani. Si mko ndani ndani. Wakati haya kijiri gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho alihitajika kituoni kueleza anayofahamu kuhusu vyeti vyake vinavyodaiwa kuwa na chenga nyingi. Lakini Joho alipohitaji sala kunusurika, gavana mwenzake Ken Lusaka ana sala maalum kwa tembo kabla kuifanyia kazi. Ukiwa na umbwe. Yo na umbwa. Ndio wacha wakaita mama yesika akili. Mama hiyo kikoni leo. Chama cha Kanu nacho kilimwikia Adan Duale kisha akapata mipasho ya jogoo. Ni maneno ambayo Duale analazimisha watu awaletee msichana wa ukoo wake. Si vizuri. Na kutaja watu kila pale ukienda unasema ati Kanu ni hivi, Kanu ni hivyo. Si vizuri. Endelea na kazi yako, tuendelee na yetu, tuheshimiane na tukutane kwa ballot box. Interest ya Duale always imekuwa selfish. Ni kiti chake cha leader of the majority. Ambacho hivi sasa, kwa sababu is partyless, amemuuza mamake, URP, kwenda kujiunga na mama ambaye hakumzaa. Now Duale is partyless, amejiona katika hii problem. Upo wakati mwingine huwezi kujizuia baraka zinapoingia chap chap. Wasiojua Lingala huwa na nafasi ndogo sana na Daktari Alfred Mutua. Lakini Seneta Emma Mbura wamekwenda chuo kimoja. Paul Nabiswa. Mirindimo. Hi.